Kwani kachukua mume huyu wa mtu? Hajachukua mume wa mtu. Kumbe. Chufi tu. Kwani vipi mtu gani mwenye? Unakuja kumshangaa huyu. Dada kuna mtu mzizi. Anamjui kama mkimbia tu hapa tunakuja ndo tunamkutana ni kwa hiyo anamjamaa. Goma shayo ya kuloga na hivi. Bora ngekuwa tu. Bora ngekuwa. Tapata na kufanya. Asma tes. Sasa bora. Au muulize kaka labda anajua. Wewe ni mpango wa Mungu na kwa kama hivyo. Lakini ah sio kama hivyo. Unamfanya na binadamu hizo kama hizo. Sasa tutamsaidiaje bin mwenzetu jamani? Mo